Bwana we, unaambiwa kwamba siku ya leo ni shangwe, yani ni shangwe kweli kweli, yani ni furaha kubwa sana kwake Raila Odinga. Yani siku ya leo naona mpaka meno ya chumbani yanaonekana. Yani Raila Odinga siku ya leo ni siku yake ambayo ni siku ya furaha kweli kweli. Yani ni siku ambayo anasherekea juu ya kupata kile kitu ambacho alikuwa akikipambania tangu mwanzo. Yani kipindi hichi kwa Raila Odinga basi kimekuwa ni kipindi cha tofauti tofauti na vipindi vingine, kwa sababu kama unavyotambua ni kwamba Raila Odinga asilimia kubwa amekuwa akipambania aweze kushikilia nafasi ya urais, na ukiachilia mbali nafasi ya urais kwa wakati huu, amekuwa akipambania basi kuweza kuwasilisha ushahidi wake mahakamani na ushahidi huo uweze kufanyiwa utafiti na kuweza kuangalia, je, ni nani aliyeweza kushinda nafasi ya urais kati ya Rais William Ruto ama Raila Odinga ambaye aliweza kushika nafasi ya pili. Kati ya wagombea nane ambaye aliweza kushika nafasi ya kwanza alikuwa ni Rais William Ruto, na kipindi hicho alikuwa kistaafu Rais Uhuru Kenyatta. Na nikukumbushe tu kama ulikuwa hujajua ni kwamba Raila Odinga, William Ruto na Uhuru Kenyatta, hawa watu ni marafiki wakubwa sana tena sana. Ndio maana tu ukifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii ama ukiangalia ukaribu wao umekuwa ni ukaribu mkubwa sana tena sana. Ni watu ambao walikuwa hawatengani, ni watu ambao asilimia kubwa walikuwa na uwezo wa kuzungumza pamoja na kusema pamoja, lakini masuala ya kisiasa yamekuja yamewabadilisha, na kwa sasa basi kumekuwa na mpasuko mkubwa sana kati ya marafiki hawa watatu ambao ni Uhuru Kenyatta, Raila Odinga pamoja na Rais William Ruto ambaye aliweza kushikilia madaraka tangu mwaka jana mwaka 2022 na mpaka sasa anazidi kuiongoza nchi hii, nchi ya Kenya. Na wananchi wengi wamekuwa wakimpenda na wakipenda uongozi wake, kwani amekuwa akionyesha utofauti tofauti na Uhuru Kenyatta. Hata na kipindi kile alipokuwa akishikilia madaraka akienda kukalia kiti cha urais, aliweza kuzungumza kwamba atajitahidi kutenda yale mambo ambayo aliweza kuyaahidi wananchi, na asilimia kubwa aliweza kuahidi kuwasaidia wananchi masikini. Ni ahadi kubwa sana, kwa sababu kuweza kusaidia wananchi wote masikini nchi nzima inakuwa ni ngumu sana kwa upande wake, lakini yeye aliweza kuzungumza kwamba atajitahidi kuweza kuwasaidia wananchi masikini. Yani kila mwananchi mmoja mmoja ndani ya Jamhuri ya Kenya ataweza kumsaidia, haijalishi ni kwa nguvu gani ambayo ataweza kuitumia kuweza kuwasaidia, ila tu ahadi yake aliweza kuzungumza kwamba ataweza kudili na wananchi wa hali ya chini kwa sababu ya kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Na ni kweli amekuwa akiifanya kazi hiyo kwa nguvu kubwa sana tena sana. Lakini kwake Raila Odinga naye amekuwa akipambana kwa mapambano yake yeye mwenyewe, kwa ni asilimia kubwa amekuwa akihakikisha kwamba akitamani kuweza kufikisha ushahidi wake mahakamani, kwa sababu tangu mwanzo alishaweza kukubaliana na matokeo kwa kusema kuwa anakubaliana juu ya Rais William Ruto kuweza kushikilia madaraka na kuwa rais ndani ya Jamhuri ya Kenya, na hata siku moja kuweza kufikirika kwamba ana uwezo wa kuweza kurejea na kuweza kudai kiti cha urais na kudai haki yake na kuweza kuzungumza kuwa aliweza kumchezeshea rafu uchaguzi wa mwaka 2022. Lakini mwisho siku ndo kama ilivyokuwa ni kwamba kwa sasa Raila Odinga amerudi na kuweza kudai haki zake za kimsingi na kuweza kuzungumza kwamba aliweza kuchezeshewa rafu uchaguzi wa mwaka 2022, na bila kuchelewa aliweza kuandaa ushahidi wake na kushirikiana na muungano wa Azimio waliweza kufanya kikao na kuweza kuzungumza kwamba ni namna gani wataweza kufikisha ushahidi huo mahakamani na ni njia gani ambazo wataweza kuzitumia ili mahakama iweze kupokea ushahidi huo kwa uzuri na ushahidi huo uweze kufanyiwa kazi na kuchunguzwa kiundani zaidi, kwani ushahidi huo ni lazima uweze kuchunguzwa kiundani zaidi ili mahakama iweze kujiridhisha na kuweza kujua kwamba ni kweli Raila Odinga aliweza kushinda nafasi ya urais au aliweza kushinda ni Rais William Ruto. Hapo ndo utata unapokuja kuanzia. Lakini Raila Odinga amekuwa ni mtu ambaye hana mashaka hata siku moja, kwani anachoamini ni kwamba yeye aliweza kushinda nafasi ya urais, japokuwa tu aliweza kuchezeshewa
rafu, na ndio maana hata asilimia kubwa sasa Raila Odinga amekuwa akitumia nguvu kubwa sana, mpaka sasa anaweza kuwatumia mpaka waandamanaji kuhakikisha kwamba anaweza anakipata na kuweza kufanikiwa jambo ambalo amekuwa akilihitaji kwa kuweza kutamani kuwa rais ndani ya Jamhuri ya Kenya. Na ndio maana hata kipindi kile anaweza kupinga matokeo ya uchaguzi na kesi kupelekwa mahakamani juu ya kuwashtaki IEBC dhidi ya Rais William Ruto kwamba waliweza kushirikiana na IEBC kwa kuweza kumchezesha rafu uchaguzi wa mwaka 2022. Kwa maana hiyo alipoweza kuikosa nafasi hii, aliweza kupinga matokeo ya uchaguzi na kuweza kusema kuwa IEBC wameshirikiana na moja kati ya mgombea urais ambaye ni Rais William Ruto kwa kuweza kuchezesha rafu uchaguzi wa mwaka 2022. Kwa kitendo cha kuweza kushindwa matokeo ya uchaguzi kipindi kile, basi kimemwathiri kwa kiasi kikubwa, kwani ni ngumu sana yeye kuweza kuathirisha ushahidi wake mahakamani. Yaani ugumu wake ndio ulikuja kuanzia hapo. Lakini siku ya leo basi mambo yamekuja kuwa tofauti. Ule ugumu ambao ulikuwa ukionekana kwamba unaweza kumletea ugumu mkubwa sana Raila Odinga, basi ule ugumu umeweza kuondolewa kiasi, kwani Jaji Martha Koome kaweza kuzungumza kwamba Raila Odinga kwa wakati huu kutakuwepo na nafasi ndogo sana ya yeye kuweza kuleta ama kuweza kuwasilisha ushahidi ambao unaweza kuthibitisha kwamba yeye aliweza kushinda nafasi ya urais. Yaani kuna kanafasi kadogo ambako Raila Odinga akiweza kukatumia kwa uzuri, basi kuna uwezekano mkubwa sana kwake yeye kuweza kupata nafasi ya urais endapo tu ushahidi wake utaonekana ni ushahidi wenye mashiko mbele ya mahakama. Kwa wakati huu basi ni wakati ambao Raila Odinga amekuwa na furaha kubwa sana tena sana, kwani ana uhakika na ushahidi ambao anahitaji kuweza kupeleka mahakamani, na anachokiamini ni kwamba ushahidi huo ni lazima utakuwa na nguvu kubwa sana tena sana, na anaamini kabisa ushahidi huo utamhakikishia kwamba yeye atakuwa rais ndani ya Jamhuri ya Kenya. Ijapokuwa Rais William Ruto hana imani kabisa na ushindi wa Raila Odinga, anachokiamini ni kwamba Raila Odinga anacheza tu ile michezo ya anado, yani anacheza michezo ambayo hata siku moja hawezi kutoboa. Na ndio maana Rais William Ruto amekuwa amekula utulivu kwa muda mrefu na hajari kile ambacho anakifanya Raila Odinga. Hey bwana, kwa wale mnaompenda Raila Odinga nadhani kwa sasa mko na shangwe kinoma noma, na wale msiompenda Raila Odinga naona mnakunja hivyo. Nadhani ningependa tu ni vyema kalike video hii na kucomment, na kwenye comment yako nilitamani tukujue unatokea mkoa gani ama nchi gani, na maoni yako wewe ni yapi juu kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa kati ya Rais William Ruto na Raila Odinga. Pia ningependa kama ndo mara kwanza kujiunga pamoja nasi, ni vyema kwa subscribe maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii yameandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako ili saa yote na wakati wote ujihakikishie kuwa mtu nambari moja kupata taarifa zetu. Kenya for life.